the UEFA Champions League. Rating the odds, we have the likes of Juventus, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Barcelona, Manchester United and Manchester City. They're just but the teams then you may highlight the odds. Out of 10, where do you rank one of those teams to be? Do you unawa rank wapi yani on the scale of 1 to 10 kama watachukua UEFA Champions League? Tukianza na Juventus, possibility yao ya kuchukua Champions League ime increase sasa. Kwa sababu the past few seasons wakicheza Champions League wamekuwa wakifika finals alafu wanachapa na Real Madrid, being punished by the same person, Cristiano Ronaldo. Lakini sahi wamemchukua huo mnyama, wamemchukua sasa, wamemweka side yao, so chances zao za kushinda Champions League ni high. Very high. David, on the scale of 1 to 10, either of those teams, ama yako tu, gani unaona wakifanya mambo pale katika Champions League? Kitu ya kwanza, not Real Madrid. Ronaldo ametoka, tumeenda na ye. Tuko na Bale. Bale hako bale. Hapo ni Juventus, naenda Juventus, naona Cristiano ameleta ile experience yake huko. Ame win Champions League 5 times na yosi mchezo. Kama hao maplayers wataadapt na ye. Juu hata Ramos ulalisema, Cristiano tu hakuwa tu player mpoa kwa kiwanja, ni hadi kwa dressing room, na kuna pia alikuwa analeta jokes zenye wanasahau stress zao. Na saa kama hivyo, hiyo chenye ametoa Real Madrid na anya alitoa Manchester United akipeleka Juventus, ndio basi Juventus wata win Champions League. Mato, kwako, on the scale of 1 to 10, nani anabeba hii Champions League this time round? Cristiano Ronaldo. It's not unfortunate, but to the high, to a higher circumstance, watachukua. Lakini bado, tusisawa wengine. Kama hey, Barcelona, sisiki mkitaja Barcelona pale. Wameleta the likes of Malcolm pale kuboost ile nini ya wako na Malcolm mwenyewe za Champions League. Champions Champions League since he was born. Lakini unajua pia pale ni talanta saa zingine tunaangalia. Si lazima tukuwe umecheza Champions League ndio kuwa na ile uzuri. Champions League ile talanta pia tunaangalia. Experience ya a higher level of playing. Hawezi leta mtu anacheza Serie B kucheza Serie A na expect. Alikuwa anacheza nini? Bordeaux. Ilikuwa the League 1. Yeah. Walikuwa wanacheza na the likes of akina Neymar, akina Lamar, sijui mbona mnamtisha hivi. Lakini, hiyo experience ya kucheza Champions League, that's another level of football. Added advantage, tuseme hivyo. Another level of football. Juu ile game yenye inachezwa Champions League, inatolewa Premier League, La Liga, Serie A, na kule kwingine. So, the same thing, mtu mwenye ajaifika, ajaicheza game zote, yoyote, hapo Champions League kuperform kwake hapo ni ngumu sana. Kidogo twende huko. Kitu ya kwanza mtu kama Malcolm, dream yake ni kucheza Champions League, sio queen Champions League. Kwa hivyo unasema yeye analeta ndoto. Yeah, ni yeye ndoto. Ndani ya ndoto yani. Sasa alikuwa na dream kucheza na mtu kama Messi, sio queen Champions League. So unapata kitu kama Barcelona ndio win Champions League tena kuna kazi wanafaa wafanye. Hata unaona kama unasema Champions League si experience, angalia Real Madrid. Mbona walipiga Liverpool? Cristiano Ronaldo. Hata Cristiano hakufunga hiyo game. Hata ukitaja Cristiano Ronaldo, hiyo ni experience umeongelelea. Na walikuwa win Champions League 3 times. Sijui mbona mnasahau Messi yako hapo. Sijui mbona mnasahau Camp Nou kuna Messi. Sijui mbona mnasahau. Unajua saa hizi kitu ambacho kinaendelea saa hizi ni Ronaldo, kuwa ameperform vizuri World Cup, ametoka Real Madrid akaenda Juventus, lakini pia Messi pia, lakini tuseme tu in short ni Real Madrid. Hakuna Real Madrid, Juventus kwa sababu ya Cristiano Ronaldo. Yeah, experience bro. Top scorer Champions League. Na team pia imejiweza. Kweli.
Remember, viewers, you can catch, that is our new segment, that is the Heroes Corner. We shall be featuring Mike Dean, that is the Premier League referee.